Asana, mare da depozite na kabisha. Uruti ni za mwanzo mwasine mwako besho tazamaji naenda kulianza picha yetu design kama hii. Eti na kwamba, kuna hapa bishi mama Frana ambaye mpata ajali. Nani huyu? Mama wake Salman Khan. Makosha. Mama wake Salman Khan amepata hapa bishi ajali. Na ucheki, kuna ndinga Frani ambaye na kuingiria design kama hii. Chaka maneno shisha. Ndinga Frani, nani huyu? Jonas na mwasiri. Bado kwenye oro sinema. Jonas na mwasiri. Yeye amekuja kumchukua mamake Salman Khan mwanzo. Mamake Salman Khan. Yeye yamekakaia gadania. Lakini watazamaji alimchukua akampeleka kwa hospitali na amenisema na mamake Salman Khan hakuia gadania lakini hapo bishi aliweza kuishi. Alright, asante sana. Tukuangalie arusi na wazo hapo bishi. Twende kupata mali na mbaka hapo bishi. Unaweza kupeleka ujumbe, unaweza kupeleka tunakuwa hapa majagiri wameiba mtoto wangu na nataka mtume masoja wakaweze kuweza kuchukua. Unaona? Cheki maneno. Na kwa hivyo hapa kuna mama fulani na ambaye alisema tunakwamba kuna kikosi fulani cha kimajangili kimewaiba kikosi cha kiwamanzi kiwemo mtoto wake. Na yeye alikuwa hapa bisha nataka mtoto wake akaweze kuokolewa. Unaona? Cheki maneno. Wamemuipa huyu mwanze kwa jina la Karena kapo bado ni kwenye oro sinema. Ala, na kwa hivyo yeye aliomba. Na yenyewe huyu jamaa kwa jina hapo Beshi John Hansen Montre alimwelezea lazima nitashughulikia. Kikosi cha kibajagiri nacho ndio hiki.